Hii ndio hali halisi ya mandhari ya wilaya ya Chato. Wilaya iliyokuwa ikiunda wilaya nane za mkoa wa Kagera. Kwa sasa hivi wilaya hii iko mkoa wa Geita. Zaidi ya mwaka mmoja sasa, Star TV tumefika hapa kutazama je, maisha bora waliyotazamia wapanzo. Wameyapata. Kibandani kwa mzee Ayubu Mkaruka, mfanyabiashara maarufu wa matunda wilayani Chato. Ndipo anapopata kipato chake cha siku kwa miaka mingi sasa. Ingawa yeye ana uhakika wa kupata kipato cha kumudu mahitaji ya familia, lakini kilio chake ni ajira kwa vijana wa Chato na kizazi kijacho. Viwanda, wawekezo, wale wawekezo wakapata viwanda, vijana wetu wakapata kazi, wakaachana mambo haya. Kituo cha mabasi cha mjini Chato ndio sehemu pekee na utegemewa kwa kiasi kikubwa na wakazi wengi hapa kwa ajili ya kupata mkate wa kila siku. Gari linapowasili katika kituo hiki cha mabasi huwa ni nuru kwa wote. Stendi kutoka mjini kuja huku Muungano. Kidogo hapo afadhali, mfano hata sisi vijana yani ndio tunakuta tunajiajiri kwa kazi kama hizi ya bodaboda. Unakuwa unapata shilingi 500, 1000, inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa wanaweza kujivunia hilo, lakini bado kiu hipo ya kujikwamua zaidi kimaisha. Mfano kama kulikuwa na kiwanda hapa cha nani, kiwanda cha nini, cha kukamua mafuta. Lakini hicho kiwanda mpaka sasa hivi yani hatujui hata yani sasa hivi kimefungwa, yani karibia miaka karibu miaka 6 sasa. Unaona? Bora kama hicho kiwanda angao kingekuwa kingeendelea kuwepo, labda kidogo ingekuwa afadhali, hata vijana wengi wao labda tungekuwa na ajira. Wastani wa familia kwa wakazi wengi wa Chato ni kuanzia watoto 7 na kuendelea. Idadi hii kubwa ya familia walazimu kupata mlo mmoja kwa siku, ikiwa ni jitihada za kuweka bajeti ya kumudu mahitaji muhimu ya familia. Wao wanadai kuwa hii ni njia mbadala ya kukabiliana na hali ya sasa ya uchumi, wanaodai kuwa mbaya kuwahi kutokea. Hali ya ukame, hali ya utafutaji inaendelea kuwa mbaya. Sababu ya mvua inyeshi, chakula kinakuwa kinapanda bei. Hera ipatikani. Mabadiliko ya hali ya hewa ni changamoto kubwa kwa walio wengi wilayani Chato, ambao kilimo na uvuvi ndio tegemeo pekee katika kumudu maisha yao. Nyumbani kwa mzee Jonas Mchubuko, ambaye machoni anaonekana kuwa mwenye tabasamu, moyoni mwake amejaa simanzi. Kama maisha yangu ni mabaya, ni mabaya tu. Kama maisha yangu ni mazuri, ni mazuri tu. Unaona? Ningekuwa kama maisha yangu ninashika jembe na kwenda kwenye kakibarua nafanya nini? Hapo sawa, ningekuwa kwambia hivi, mimi hapa nina maisha yangu mazuri mno. Naona. Lakini kutokana bado Mungu hajaniita. Naona ni kawaida tu. Hii si changamoto ngeni kwa halmashauri ya wilaya ya Chato, kwani mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Clementi Berege anakilikuwa tayari hali ya hewa imeathiri makusanyo ya halmashauri. Ndio maana upatikanaji wa fedha za mapato ya ndani si wa kuridhisha sana, hususan kwa kipindi ambacho sio cha uvunaji wa mazao. Na ndio maana mpaka sasa katika halmashauri yetu kiasi kilichokusanywa kwa mapato ya ndani hatujafika 50%, ingawa tulipaswa kufika Desemba ndio tumefika 50%. Ni kwa sababu hiyo mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF unaendesha washa ya kuwajengea uwezo wa taalamu 48 kutoka wilayani Chato ili wawe chachu kwa wenzao katika utekelezaji wa mradi wako wa kuzijengea uwezo zaidi ya kaya maskini milioni 1 nchi nzima, lengo kuu ikiwa ni kuiona Tanzania waitakayo kama matokeo ya utekelezaji wa miradi hiyo. Na mkakati wa kuzitoa kaya maskini kwenye umaskini ni huo wa kuwekeza kwenye elimu na afya za watoto na kupata jamii ambayo inajimudu na inayoweza kuzalisha. Hata hivyo, washiriki wa mafunzo haya ya siku 4 bado wana wasiwasi juu ya kufanikiwa kwa mradi huo kutokana na mtazamo hasi ambao tayari umejengeka juu ya serikali. Kwa sababu wanaamini maisha walionayo yamesababishwa na serikali, wakisahau kwamba rasilimali zote wanazo wao. Maisha bora kwa kila Mtanzania ndio kauli mbiu inayotiliwa mkazo katika kuhamasisha maendeleo ya nchi, ambayo malengo yake yanafikia tamati mwaka huu. Lakini je, kauli mbiu hiyo ya maisha bora kwa kila Mtanzania imefikia malengo tarajiwa? Projectus Binamungu, Star TV, Chato.